Hapana, si tuangalie hii, tuangalie haya makala ya waheshimiwa wanavyoona anatuambia. Asema alijitokeza akawasema kuambia wao, ala taqiruna binubuwati Musa alayhi salam, nyinyi hamukubali unabii wa Musa amani iwe juu yake. Sikia maneno. Sasa ulichangaza hilo, hamukubali unabii wa Musa, hata idha atarafu biha, mpaka watu watakapofanya itirafu kusema kwamba twakubali unabii wa Musa. Qala, ili apache ndia kusema, nahnu ala matafakna alayhi ila an najtamia ala ma tad'unahu, sisi tuko kwa jua lile tunaloafikiana, kwa sababu sisi tukubali unabii wa Musa. Hata hivyo hivyo hawa jamaa pia wakubali nini, lakini kwa malengo mengine. Sasa wanavyoni huwa lopokea hili analotuhadithia asema, wa bihadha kana yastadrijun nasa, alikuwa akiwafanyia watu istidraj, ili kwanza amvute mtu auone uzuri tu, japokuwa pana maovu yamefichika huyaoni wewe, au sivyo? Pande za kwetu kijiji kimoja sikitaji jina, alichopoka mtu katika hawa jamaa hawa ambao si Waislamu wa Kristo. Akisimama alisimama na kufungua nasari yake, na akaonyesha utulivu na upendo mkubwa sana. Ikawa vijana wote wakienda OKGs wale, kwanza hukurubishwa kwa peremende. Na peremende zimewekwa kwenye boksi mbili. Boksi ya kwanza imeandikwa zawadi za kutoka kwa Yesu. Kisha na lengine imeandikwa zawadi za kutoka kwa Muhammad. Limewekwa pale. Sasa anaoingia, kisa wakiia ambacho mmekishuhudia mwenyewe kwa safari yangu, alhamdulillah. Sasa jamaa wakiingia, mtoto asubuhi akaenda kwa Yesu paremende tele, akaenda kwa boksi la Muhammad, hakuna chochote. Sasa angalia mantiki hiyo shekhi. Kwa mbali sasa anajenga ule nchi wa uhundifu kwa sura za usahali wa kuwasaidia Waislamu. Na Waislamu bado ustadhi walele, ndugu zangu ni chulele mpaka sasa. Sisi huamka kwenye tokeo, popo limetoka tokeo, kisha kupiga uji basi. Mambo yamei. Ndivyo tulivyo, na mtanisamehe na Mungu atusamehe sote. Sasa hapo hakuna uchunguzi. Mtu kusema hatoki Muislamu akafungua nasari yake, hakuna hesabu hizo. Asa hali si Muislamu, lakini rahisi wanapo na paramandi pana nini, tumeona vizuri sana. Sasa ikao kwa Muhammad wacho hawapachi wana hawapachi ile nini, kumbe ni nchego wa kwa mbali, nchego wa kwa mbali kabisa, ili mwana ajengeke kwamba hakuna mwingine Yesu tu. O Muhammad, hawa hata kina baba na kina mama wanatuchezea tu, Muhammad, bogisi lake kavu, halipachi chochote, halinata paramandi. Lakini Yesu kienda paramandi tele, wacho wana mikakati masaa 24 shekhe. Sisi tuna mikakati tu, futari iko wapi? Bembe liko wapi? Na bamba liko wapi? Hipo hivyo tu, tuende na mahesabu. Waislamu watukufu, tumefahamiana sana. Sasa hakuna mjadala. Amefanya nini? Kuokota tu kwa mbali. Sasa akisema aachwe na kunjadili, wakati mwingine hata huasiki maneno, si umeifungua yako hii, mimi nami naifungua yangu kwa kuchangaza msikitini. Haya Waislamu, kwa watoto wetu wote wa Kiislamu, haya nasari yetu hii hapa, KG1, KG2, KG3, hiyo hapo kuna na kismutafi, tamaliza tu shekhe. Uthman ibn Affan, maneno mengi. Uthman ibn Affan, mambo dini na siasa huenda kwa dini, na ikiwa siasa huenda kwa dini, Waislamu wa leo mbwa kujengeka kisiasa kwa kuitumikia dini yake. Hatuelewi siasa ya malengo yetu yasiyokuwa ya Uislamu, kisha kupata malengo masala kuishi. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu
Madina kaona pana kisima Yahudi astafidi kweli kweli kwa pesa za Mayahudi na kwa pesa za Waislamu. Mambo ni sira na mambo ni usomi na mambo ni, ni utaratibu wa vitabu vituongoe kwenye mambo yetu. Uthman alipopima ajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hata lile pia hunkera. Hatokei mtu akaja akakidhamini hichi kisima ikawa sababu akutononoka Waislamu. Kuna kushauri aona hili litamridhi Mtume, na tuko duniani kujitahidi kumridhi Mungu. Ni ridha ya Mtume kumridhi Mtume, ni ridha ya nani? Enam man yuti Allah wa rasula, na mwenye kumtii Mungu amemtii Mtume. Wa man ya'si Allah wa rasula, na mwenye kumwasi Mungu amemwasi Mtume, na mwenye kumwasi Mtume amemwasi nani? Uthbari alikwenda kwa Wayahudi, sikiliza hizo siasa, akaenda kwa Wayahudi akamwambia, bwana tusikizane, mimi nitaka kukinunua hichi kisima, lakini nitaka kukinunua nusu nusu, nusu iwe yangu kisima, nusu nchangu na nusu nyingine chako, sitaki kitu kwa chote. Siasa dini, siasa ustadhi, mfumo. Yahudi akaona kupacha, sasa akamwagia dirhamu kwa wakati huo, akampa. Sasa ikawa nusu kwa noba. Leo ni siku ambayo watatota maji, siku yako, utauza, fanya utakavyo. Angalia, hakungusia Uthmani, hii si siasa kafiri ajue, hii siasa Muislamu na Muislamu wote wajue, ndugu zangu katika imani. Manake sasa kiva ni siasa kafiri pia ajue, utafanya nini? Au sivyo jama? Sasa kisikilize hichi kisa chenyewe tu katika hii suratul mujadala, faida yake. Akaambia muate hivyo hivyo, siku yako endelea na biashara yako ya maji. Waislamu wakija kununua, Mayahudi wakija kununua, biashara yako endelea. Lakini kuna siku ambao ni yangu. Nami siku yangu tafanya ile mpango wangu utakaofikiana hivyo. Sasa siasa zikarudi kwa Waislamu na Uthman. Kaambia sasa sikizeni niwaambie. Ile siku ambao siku ya yeye siku yetu, ile siku yetu sisi Waislamu, siku ya kutota maji, hakikisha hata kifuvu umekijaza. Mefahamiana? Vombo vote nyumbani kwako jaza maji, kwa sababu leo tukipata, kesho si siku yetu, ni siku yao. Ili ile siku yao ninyi mna maji tele, msende kununua, ili ipate kuwa sahali na ile nusu idakione na kununua kisima kiwe chetu. Mupo? Kukafikiana. Muislamu shati yafiki siasa kiislamu. Akaambia sawa, siku ya noba ya Waislamu shekhe hujazwa kila pahala. Kesho ni Yahudi huweka kichi chake akawahulinda mbu tu, hapichi kuku. Hapichi kuku. Umesikia? Siku ya kwanza, siku ya pili, una habari hichi kisima kitanitia sana. Alimwita Uthmani mwenye, Uthmani njoo, na hii nusu ibakieo ni paki wangu kile kile, mkitukue chenu Waislamu. Akaambia hiyo ndio fursa ambayo niko kingojea. Alimwagia hapo hapo hizo, ukatoka changazo, kisima huru cha nani? Cha Waislamu. Zimo siasa hizo? Hazimo siasa hizo. Angalia sasa, akamuondosha kwa vita baridi. Hakuna mikele hapo, hakuna mikele mingi, vita baridi tu. Na akaona yeye mwenyewe ule Yahudi na bari, mimi maslahi ni kukubali na hii nusu mkiuzi. Lakini angalia, kama angalikwenda kisima hiki kiko Madina, kwa hivyo kama nkuuza niuzie chote, niuzie chote, kama nusu nusu, hakuna cha nusu nusu le. Lasi hivyo tutakuondosha na visima vyako. Kanchumilia hivyo stidiraja kanitu. Mefamiana? Sasa pia mwenye kuijenga nasari hapa, lengo kupotosha Waislamu, si lazima kwenda kunshika mashati wala kwenda hapana, njenge nyingine kwa hapo. Kinjengea changaza kwa Islam, haya jamani, min fadlikum ya ahla tauhid, ya ahla al-iman, ayuha al-muslimun, twendeni tukawape watoto wetu mabadi,
ile pale ni ya Kiislamu, pale pana na tahfidhi hapo, wallahi watapururuka wale mvazazi wa Islamu wale wapeleka watoto wao na sare za kikafiri. Na mwanadamu vile vile ni kughilibika tu kiibilisi, ukimtoa kwa huja na kwa ustaarabu atatoka tu, ndugu zangu ni katika imani. Tumefahamiana sana? Tayeb. Haya, twende. Sasa ninakumaliza hiki kisa tu peke yake kwa leo. Sasa yule alipofuata sasa zile siasa zake, akawa anafanyia istidraj ili avachie shaka kwamba Mayahudi wako katika haki. Basi Abul Huzayl al-Allafi akajitokeza akasema, hapa lazima njadiliane na yeye. Alimwendea tu moja kwa moja kwa sababu ndini hiyo. Waqala lahu, alisema moja kwa moja kumwambia, as'aluka am tas'aluni? Maana mambo taratibu, jambo la huja ni huja tu, ndugu zangu ni katika imani, wala lililosimama huja halina mzozo wala halina nina. Kama namrudhi na Ibrahim, namrudhi na Ibrahimu kwenye njadala. Ibrahim alimwambia, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, mola wangu ni yule anayehuisha na anayefisha. Namrudhi akamwambia, ana uhyi wa umit. Alimwambia, usiseme hivyo, utasemaje wa kujifananisha na Mungu, ngumi iteke. Akamwambia, sawa, Mungu wangu ni anayehuisha na anayefisha, na wewe huisha na ufisha, sawa. Fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Hu Mungu wangu ulitoa jua mashriki likaanguka magharib. Si vita, wewe litoe magharibi lianguke mashriki. Taweza? Fabuhita alladhi kafar, akadangana akachachana alokufu, ikasimama ule ule usawa wa Ibrahim. Mambo taratibu na huja ndizo zitakiwazo. Tayeb, tusonge. Sasa alikwenda kumwambia, nikuulize ama utaniuliza, Abul Huzayl al-Allaf. Faqala lahu al-Yahudi, Yahudi akamwambia, bal as'aluka, bali mimi nitakuuliza. Abul Huzayl akasema, dhaka ilay. Yaani kama kuwa yeye Abul Huzayl hana wasiwasi, uko fresh shekhe kwa njadala. Kaambia, si utaniuliza? Sawa. Faqala al-Yahudi, Yahudi akasema, ata'tarifu bi anna Musa nabiyyun sadiqun am tunkiru dhalika? Wewe wafanya itirafu kukubali kwamba kwa Musa nabii kweli ama walipinga hilo? Fatukhalifu dhalika sahibaka, ili ukilipinga hilo wewe umpinge rafiki yako ambaye ni an-nabiyyu alayhi salatu wasalam. Una yule makorofu Yahudi. Maanake ukilipinga kwamba kwa Musa si nabii kweli, ilivyo mempinga rafiki yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo mkumbika matoto mu Muhammad kwa mbali. Lakini sikiliza watu watetezi wa haki wasomi, kamwambiaje? Faqala lahu Abul Huzayl, in kana Musa alladhi tasaluni anhu huwa alladhi yunabbi'u bin nabiy alayhi salam wa shahida bin nubuwatihi wa sidqihi fa huwa nabiyyun sadiqun, wa inkana ghaira ma wasaftu au wa inkana ghaira ma wasaftu fadhalika shaytanun la a'tarifu binubuwati. Sikia maneno haya. Akamwambia, ikiwa ni Musa ho unayomuuliza, ni Musa yule ambaye Nabii Muhammad ndiye anayetuelezea na kutoka ushuhuda wa unabii wake na ukweli wake, basi Musa nabii ndiye ho nabii wa kweli. Lakini ikiwa sio huyo ambaye anasifiwa, siye huyo, ni shetani ambaye mimi sinchambui utume wake. Myahudi hakufikiria. Huyu mwanachuoni alotusukia hiki sasema, faradda ala al-yahudi, akaja akamrudi Myahudi, ma lam yakun fi husbani, ambao hayakupicha katika fikra na akili yake. Walam yalbas, hakukaa muda mrefu, ansaala Abul Huzayl, akamuuliza tena Abul Huzayl, ataqulu anna tawrata haqqun, wewe wasema kwamba kwa Taurati ni kweli? Fa ajaba al-Huzayl, Huzayl akamwambia, hadhihi al-mas'ala, mas'ala haya, tajri majra al-awwal, yapita pale pale kwenye mpicho ule wa kwanza. In kanat hadhihi at-Tawratu allati tas'aluni anha, ikiwa hii Taurati unaoniuliza kwayo, hiya allati tatadhammanu al-bishara, ni Taurati iliyokusanya bishara bin nabii alayhi salatu wasalam, Taurati inaeleza bishara ya mtume sallallahu alaihi wasallam, fatilka haqqun, hiyo ni Taurati ya kweli.
wa in lam takun kadhalika, ikiwa si hivyo, falaisat bihaqin, si taurati ya kweli, wala uqaribuha, wala sitaki kuikurubia. Hakungiliki hapa. Fabuhita lyahudiyu, myahudi akadangana akachachana, walam yadri ma yaqul, hakujua analolisema. Kwa hivyo hapa wanavyoona wanatuambia hivi, farayu rai, fikra, rai siku zote, wanavyoni wanatuambia, vitabu vya Kiislamu vinatuambia, farayu silahuha alkalamu, rai yoyote, rai silaha yake ni maneno, walitianu biladillati walbarahini, na kuleta dalili na burhani, hatta yukni ahduhum al-akhar, mpaka mmoja ankinaishe mwingine, au yukni as-samiina biraihi, ama mtu akinaishe wasikilizaji kwa fikra yake, wabidhalika yantasiru ar-ra'yu sahih, hapo fikra ambayo ni sahihi ndio itanusurika. Waislamu watukufu, nipeni udhuru inshallah nisimame hapa kwa sababu nyingi sana, siwezi tena kwenda mbele baada ya hapa inshallah ta'ala. Wata nisimame hapa akipenda Mwenyezi Mungu kwenye muhadhara wetu wa kesho katika suratul mujadala, ni ijabatun ukhra, majibu mengine ya kuhusu almujadala, ili tukinai na hiki kilma na jina la sura, baada ya hapo tueleze ya muhusu nani na nani, na manhaji yetu kwenye kujadili ya simama simamo gani. Moja kwa moja tuingie katika qatsami Allahu qawla lati tujadilu kafizoja. Ninamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa leo, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.